Turudi kwenye Sultana. Tueleze labda role yako ya ZUU. Kwanza labda ulipataje? Nilienda auditions. Nilienda auditions. Okay, nimekaa nje for 3 years. After mother, nilienda nikajifungua, Mungu akanibariki na mtoto wa kiume. So hizi miaka mitatu nimekaa tu ndani indoors sifanyi kazi yoyote. Kazi, wajua hizi kazi za acting zataka uvumilivu. Sio kila siku utapata roles. Yeah. Leo unaweza pata na kesho ukose. So mimi nimekaa ndani 3 years, imagine. It's been hectic. Lakini Mungu akaniona. Nikaambiwa na Angie Magio, kazini yangu aitwa Fatima. Na nikaambiwa na rafiki yangu mwingine aitwa Jessica Mkambeo. Kuna auditions manze, nenda ukajaribu. Nilipoenda Mungu akasema this is your time. Nikafanya auditions, nikapita, nikapigiwa simu kesho yake. So ukifanya audition, ulikuwa unafanya audition ya role ya ZUU ama ulikuwa mnafanya tu general auditions afu baadaye ndo mnapewa roles? General auditions. Okay. Auditions huwa hawakuambii eti tutakupatia role fulani. Huwa wanaenda tu wanakupatia random scenarios alafu ukipita wakiona umefanya sawa ndo unapigiwa simu na ambao umechukuliwa. Ulipoona sasa umepigiwa simu na unaambiwa sasa unapewa role yako ya ZUU. Labda ulichukuliaje? Nilisikia raha. Nilipopigiwa simu sikuwa nimeambiwa napewa role gani. Nilisikia ratu. Hiyo kupigiwa tu simu. Ngomba hapa nishapata. Bas. Hapa pesa hiyo. Bas hapo nilisikia tu raha. Baadaye ndo nikaja nikaona role yangu ni ya ZUU. Kama kawaida. Okay. I'm always good. I'm always ready.